10 haina mriani kwa dhamana ya wananchi kume 10 person fatuze hojumo ya yani ngandi sawa 10 person ekamro hata walia wanrukume hoenda boju ikanga we chefu wa mji hapo utawalia plus ya wanrukume ikanga we mahuta walia plus ya wanrukume ikanga we député abo utawalia plus ya wanrukume au kadele bafula wa wenji aizo haina dhamana wa daula ya tende ya wanrukume ya weka mnungo harimwe ministeri ya ake abo deja utende ya wanru plus ya kume ukabu wanru hazi wa sade panse kume eka mnungo atende ya biro itoka uyonti abonga we dhamana wa plus ya wanrukume haina dhamana ya tende ya wanrukume this mtumede wambu ya hadithi ya bimama this person fama foka wendelea ya ndisa this uheya kanga we dhamana harimwe biro yule abonga we nanru hazi abo sekretari ngabo jau ngabo jau abonga we dhamana wa daula haina dhamana itoka uyonti rekanga we dhamana biro fulani wende dhamana ngwende so biro ila rekanga wende so wa mji fatuze ema depite o waende sao ema bafu fatuze ema ministri walona ze decision fatuze ema presida wa hatu wende sao walona ze decision ya bongo juoka ekamru ya tende ya wanrukume ya bongo juwe ya tende ya wanrujana ya bongo juwe ya tende ya wanrumajana mtuwe samba kana haina mru ya tende ya yani kwa dhamana ya daula ya tende ya wanrukume au hojuma kume. Ata Allah yawm al-qiyama maglulan. Basi ya dhamana wungu jobali wentu wa qiyama mtumende wambu wungu jobali wentu wa qiyama emihono nga ijutilu harimu enti ingoja. Yafungwa sheni. Nga wajore nga sheni za silisi. Yafungwa ya mihono harimu enti ingo horoho kaburini ya baliwa hama prizonye. La ilaha illa Allah. Haina mru ya tende ya wanrukume. Haina dhamana wendeso wanrukume. Fatuze hojuma ya weka mru wendeso lebavu la henge depite hafoti wa lebavu. Fatuze kamru avoti wange mera. Fatuze kamru avoti wange raisi. Aumru unge dhamana mru. Aumru unge prezida, unge ministri, unge dhamana. Pia unge tiji mera wisu. Basi horo ho kaburini. Yemi hono. Yawe jujumarake jandisa. Yawora kaja uzisiwoka haswala ukaja swali. Izo apre. Yabora kaja uzisiwoka ebanu haka uswala ukaja swali. Ebanu hafungu tumo ukaja funga. Horoho kaburini ngutotolwa direkti horoho kaburini emihono. Getungotulwa jau honti ngoni. Yafungwa na sheni honti jajau. Yabaliwa horoho kaburini. Yadahu maglula tanfi unuke. Yemihono nga tungotulwa jau yabaliwa. Wela dhamana wa daula. Haini dhamana ya ruma. Haini dhamana wa daula. Rowa ruma. Rowa rumao. Rowa jau. Wanti pia. Rowa ruma o rowa jao mtume ambaye ngwa jotola kwa makaburini yemihono ngajo tulwa kwa ntsingoni jao yemihono ngajo tulwa kwa ntsingoni jao wabaliwa wa wasulibo bangoni kiyama hosoni mwa Mungu mtume ambaye ndrini imma al-adlu yafukuhu ejoka utsongeza yatolwa ze sheni zo kwa ntsingoni ya jujewa yatolwa harimwe le bahilo deka haka muadilif ekahandi so jujewa yundi hoka harumia muadilif kajaka uvenzelea, kajaka unika wanu ya ranzi wanu, kabati waka hulana waka ulala nanzaya, shao wanro hazi wala pia, haka urumia uadilifu, waka uenshinro, waka ulasawa, uelalasawa, haina mru haka ujulo emeshe na mnalio, eka harumia uadilifu, o uadilifu nda ujoka udeklare hoso ni mamungu, ya tolo ye mihono honti ngoni nezesheni, ya fumwe mbabi, ngeze habari zido henda, awila uljauru yubikoho, sheka kajarumia uadilifu, ya wazilambi ya kautimba ya rendanayu wala wanruwa kahonti ni mwahe nga ijohu msasanya ila ntingo nezesheni zimrohore ubaliwa kando gharimwa wa mro wa jahannam ya baliwa wenda o gharimwa wa mro wa jahannam aizo watukufu madhamana wa hatu wa daula mlio na nyimja wa mjoka uka madhamana na nyimazoma na mwaka ya mlona mote na mwanzo mje tena mrejei ya wapia. Na mweshele hadithi ya ukenzo wa kiyama. Nyika mnaka ujuje wa hamanda asienzo wa kiyama. Haina dhamana wa daula. Reka ministri, reka depite, reka mera, reka shefu wa mji. Madhamana wanti mwatende ya wanru. E mahakama yoka na kwa ukasa wanasienzo wa kiyama. Au kasi ngarjoto ulo normali huma kaburini. Sisi karjaka madhamana. Heni ya tukavama na ngujotola kwa kaburi ni normal. Ngonda uzisiweza hahe basi.
yengonde uziswezza yufanyaje ufanyaje emadam yengonde uziswezza apambungu roho normal mihononge ka normal ukakabatsa mbuka taporoka voman kadaporoka voman watsungu tsoroha normal okaburin nga roha normal mbaroha normal ya baliwa baliwa nda emisoba ngoni kema nda juje wa ya juweze ndine zenje ikasa mhilo kada somi shahina mbra poroka voman wa daul haina mbra poroka voman wants horoho kaburin mtumba emihononge tsungu tulo direct yabonu tsotoka ola poroka voman tsola heni mukto tochua yabonu rodunga na wenda ah waya poroka voman be mihono tsela tsontsungu olwa zwa basa asabali Mrabali wa direct ende mosoni mumnyezi mungu mruyende ya jujewa eka hasanya uadilifu wanruwa kawye shindro akarumia uadilifu wanruwa kawye shena mna lavimu mrukata kawenzelea yevenzelea ya boyo ndi choka utsongeza mihono itola hontsingoni nezesheni zitola hontsingoni mriya jo hukumlwa ya jule kangondo mbeboni au ngondo mroni ya hukumlwa sabariza sheka kajarumia uadilifu yabo base mahakama ngajuka madziro ngajwa kumsasanya ila ntsingo na zila sheni zimsasanya hontsingoni yabali wendo harimwa wa jahannam. Yedi hadithi ya mwando neshelezi zao imadhamana wa daula wakaya wanzo wa rejei. Nane madhamana wa daula walio. Nane madhamana wanzo waje wakaya wa daula wajao. Rema prezida, rema guverner, auka guverneri wadhamana wa isiwa shakamili. Yo plus ya 100 person, yo plus ya 1000 person isiwa shakamili. Isiwa shakamili il, isiwa shakamili wa wenji, plus ya 10 wa wenji. Ma gouverneur, ma député, ma président, ma maire, ma pia. Aina mruna juwe hadithi hiyo ya jipangenro ikangwa roho makaburini. Mruna jipangenro ya rumia uadilifu esheleka roho kaburini. Zesheni izo zujo ujwazilawe huu uadilifu. Au mru ya fanya izo joka hanza. Zesheni izo zujo zisasange mru tena hontingoni oharimwe mahakama nejushi mabubangwe ni kiyama. Hoso ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yodi hadithi ya mwandu. Hadithi ya vili buwa tukufu. Ya weshaleziza ema dhamana wa daula tena. Ya hadithi ya vili na mzoni weshaleziza. Di hadithi ya vili na mzoni weshaleziza. Dainu dele kaulu la Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu warda. Yodi haditha mtume shailu kaulu la Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu warda. Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu warda. Umar ihamba ukana. Lawa atharat baglatan fil Iraq. La sa'alani Allahu anha yawm al-qiyama lima lam turshid laha tariqa ya Umar. Umar hashemezani solila. Umar woyani kwa uzwa mana haka ulila. Umar hashemezali li. Woyani kwa uzwa mana ya tawali ya uwanansi ya nikiwa uzwa mana wendesu. Awasani kwa uzwa mana ya wanru plus ya kume. Plus ya wanru jana na shiwi. Mungu chokangu chosoha mungu. Umar ibn Khattabi hamba. Ikanga wong bagla. Ikanga wong gamia. Gamia. Shamo, hambe ikangabu ngamia ya henzi ya hatu. Ngamia iyo, itawa, yenzi ya irakiwa, ngamia ketu joma lanzo yende. Omaramba ikanja ongoza ya ngamia iyo iho yanzo yende na isaidia. Omare hamba bahimu nyezi mgungu jonuzisa, entuakia mayani juishe, haukaminde natende ya yenzi minde dhomana, namna jenaranti ngamia ya atawa honzi yani, ya tundambendu ya hala, ya tundamaji ya hanwa. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله عمر بن الخطاب وعمر ابن الخطاب عمر ابن الخطاب هم بان جميع يتواهون زياني نجسيرن غوجو كم غوجو موزيسال فاتوزة من آدم جميع يتواهون زياني جميع يتوا وتسمان آدم ولونا روح Umar amba rangunga mizwamana sitende ya wandu. Ekanga wangamia ya tawa. Umar amba anga mjouzisiwe ngamia iyo ntswa kiyama. Emana natuyo nesenzi ya nemana na ibula ya fonzi yani. Haizo mavamana wadaula. Haina mkomori ya fanzi yani. Haula waende ya tahema esha. Lazima anga mjouzisoba ngoni kiyama. Rahamu ya jatusomdu. Ramwanza raka mjanza. Iwallahi lazimu. Mafundi walo karibu nanyi nyonzi pia na wamambia nizo. Na wamwesheleze zeni nro. Na wamwesheleze zeni nro. Mafundi watire. Na wambeza mungu. Watipe mrushewo. Watipe mrushewo. Mastahi na adabu. Shana wambeza mnyezi mungu. Haina mwanadamu mkomori. Yafahonzi yani.
hautsanda tsahemaisha yemavomana wakomori nyonsi pia ngamjohuzi suwa owanru wao wobangoni kiyama amama Allah subhanahu wa ta'ala husoni mwa Mwenyezi Mungu zelisti hizo pia sazanziwa pia nyinyi mwadiwaza imadhamana taka mtujua za listi za huwa nruwa kwa mtujua wangabu hafa shoha mguwa sawanzi kwa fi kitabi mubin yoi sayanzi kwa rimweshi yo yona mjujuwe nro Umar bin Khattabi hamba ngamia basie trawa ngamia fatuze mwanadamu wa kamili Haina mavamana wadaula wakaya. Baso wanadamu watawa wafamo barini no mwanziani o wakate mavamana wa wakaya. Ne mavamana walio. Haina mkomorujo fanziani ukangwa taho maisha watawe habaya. O wanruwa wawansipia. Rowata wa mobarini. Rowata wa homisiruni. Gamjohu zisiwa haukanginde mavamana wa hoa nansi wawo husoni mwa Mwenyezi Mungu. Ema ne mruola ya trawa ya kufabarini. Ema ne mruola ya kauzamiswa barini. Ema ne mruola ya kauzamiswa msiruni. Ema ne mruola arengwa kautula prizo msiruni. Harimansi ya tabishiwa. Ema ne mwatutunde ranya uo. Ema ne mwatutunde mwanansi uo. Ye haka uvira je. Ye obarini hule. Ema ne mwatumsaidia ya vira. Ema ne mwaransi ya mruo barini ya hafa mwatumfukisha na nyinde mavamana emana mwamranti ya vira misiruni ya rengwa ya fungwa ya tabishi wa na nyinde mavamana gamjohuzi siwa zelisti zonga zimlinde woni woba ngoni kiyama nyonzi pia zelisti zo sazi ipangwa zisazanzi huwa ya madzina ya kwa wanruwa wapia wanasho hatu pia wafamo barini wababa hatu wafamo barini O wazaza hatu wafamo barini. O shababi wangamia mo barini. O wanashwa hatu wangamia mo barini. Yema shababi wangamia misiruni warengwa gresi wajuhamo. Wajusi wa moha gresi. O walozi watawa oho barini watu kontrole wae wadzubunda hubi. Watungobula ho barini wangamia wezama wetawa. O wanruwa wapia za listizo pia ngazi joba liwa hosoni mwa Mwenyezi Mungu mjemuzi siwa nyima dhamana wa daula. Ranyi mwakaya wo, ranyi mlio, ranyi mjawo na mjuwele suala yulobu watukufu. Iyonde maana mtume sallallahu alayhi wa sallama. Iyonde maana mtume sallallahu alayhi wa sallama yajibu ya sahaba wambu Abi Dharr al-Ghaffari. Yonde maana mtume yajibu sahaba wambu Abi Dharr al-Ghaffari shelenjo njo harimwe nukto ya raru. Yane ne yatsana wakati bakishana 2 point basi harimwe na dakika wa shachir jotimis. Yonde maana mtume sallallama yambiye sahaba wambu Abi Dharr al-Ghaffari. Abi Dharr hambiye mtume kaya Rasulallah. Ala tastaamiluni ya kutunome bahanu. Na mwishaba yu hadithi ya mtume sallallama ya lawana na sahaba wambu Abi Dharr al-Ghaffari radhiallahu anu. Kala ya Rasulallah ala tastaamiluni. Ambe kutunrumi ya mtume wanome. Ya kutunome mera. Ya kutunome guvernori ya mtume. Ya kutunome shefu wa mji. Ya kutunome bahanu. Ya kutunome dhamana wa biro fulani. Ya kutunome. Sahaba wa mtume mtukufu wamba Abu Dharr. Wambia mtume bo mtungo tsobe hawanru. Fulanende ya kethamana mji fulane. Fulanende ya kethamana yemeni. Fulanende ya kethamana harimwa mahala fulane. Ngotono mwanru bo mtume uka. Fulani rube harimwa mahala fulane nende ya kethamana hao. Fulani wende thamana hao. Ya kutunika uthamana nende nende sa wanru. Mtumare ngo mhono wakaza harimwa lefuzi la Abu Dharr al-Ghaffari. Mtumare ngo mhono wakaza harimwa lefuzi. Bega. Tumarenge mwono akazari mwale bega dele fuzi la Abu Dharr al-Ghaffari radhiallahu anu. Hamkazo mwono amba inna Abu Dharr. Inna kadaif. Wemrumle mevu bu Abu Dharr. Wemrumle mevu wemtumle mevu Abu Dharr. Inna hala amana. Inna ha amana. Kumranza nomewa yu amana nziru husuni mwa mga kamra nomewa. Kaune mwa direkteri, kaune mwa guvernere, kaune mwa depite, kaune mwa prezide, kaune mwa dhamana wa dongo fulani. Inna ha aman, iyo amana nziro. Wa inna ha la hasratun wa nadama. Iyo yona majitso na hasara nso kiyama.
ya abadhar yoyona majito nahala hasra kamrano mewa plasi hani kwa dhamana yoyona majito nto kiyama wanadama yona regrete mru regrete nto kiyama yona majito bu abadhar ilghafari illa badi yamrikao adda alayhi badi mri atekeleza ezaladhimu ya rumia uadilifu Mwenyezi Mungu yamsaidia ya rumia uadilifu yafanya ezaladhimu uende tujoka ula hasara e yashinda ya rumia uadilifu wanrua wandambenrua hala wanrua lala wanrua tutabiha mriya tunda wanrua loho tsini mwahe ya wala ngufoje ngufobarini na mnaje hamtundu ya wala ngufomsiruni ya ngufoje ya wala ngeje wala halalaje wala katunda ya shinda ya tundo wanrua we na mnaladhimu wade tujoka ula hasara shao wenji yonzi romana kwa na ushinda watekeleza iyo yotunyangu bu abadhar ilghafari yotunyangu aizo yonde hadisi na kanza neshelezize Hautimizie nukto ya raruinu. Hautimizie kwansa ya raruinu. Madhamana wa hatu makayabu mwanzo mrejei. Madhamana wa daula mlio ya mwende sao. Madhamana wanzo wa jewa kai wa daula. Ema haijao tena nezasa ya nyonti pia. Hautimizie nukto hiyo. Abu Bakri Siddiqui radhiallahu anhu arda. Wakati ya hansi wa khalifa. Wakati ya tungulo ya ninko udhamana. Basi hato wa diskur. Inga mjoy diskuru Abu Bakr Siddiqui radhiallahu anhu ya itowa. Abu Bakr Siddiqui o wakati ya nome wa ya tungulo ya hansi wa dhamana e diskuru ya itowa. Ngojo yuzi hambe Abu Bakr Siddiqui radhiallahu anhu wa rada. Abu Bakr Siddiqui kaja jisif. Kajamba minde na minde nomeo. Kajamba minde dhamana. Bakr Siddiqui kajamba izo njo hamba ndizo. Bakr Siddiqui kajamba tifanjao. Bakr Siddiqui kajamba titungulo. Kajamba mide mtukufu, mini zona hamba tamba. Ikutuba mwando Bakr Siddiqui toa wa ya nomewa wa ya hansi wa ame dhamana. Hamba ayuha nnas, inni kad ulitu alaykum walastu bi ghayrikum. Hamba ya wanadamwe, titungulwa nike dhamana wahanyo shami tinde kairi harimwanyi. Mtujofikiri kabu minde kairi bahari titungulwa ni mwende seni, mkinishaka nyinyi nga nyikairi rahanami. Tamushima na damu dhoma na Abu Bakr Siddiq. Hamba inni kad ulitu alaykum walastu bi khairikum. Hamba tini kwa dhoma na ni mwende seni, mnitsungua ni mwende seni. Shabo tukabo mimi tukufu rahananyi. Shabo tindo kabo mimi tukufu wa rahananyi. Shani nyinyi wa tukufu. Abu Bakr Siddiq ende lengwa mbiyo wanruka. Fa in raitumuni ala haki mfasadiduni. Eka mni wano gamfanyonrongo za haki. Mni wano yuzo nifanyaonde za haki. Basi na mnimilie mnite kurwaji mnisaidi. Wa inraetumuni ala batil. Ika mniononga mfanyo zatu lathimu. Ika mniononga tuendese na mna lathimu. Mniononga surumia uadilife na mna lathimu. Fakawimuni na mnihimisa mnambia tijau. Na mnigide mnambia tijau. Shamtido nifuaria mweni jaziza zanrabu. Na mnambia ukabanu tijau. Umar bilakha. Wa Abu Bakr Siddiq. Ambe kam niononga mfanyo nai. Ika mniononga mwendeso nai. Ika mwono nsurumia uadilifu. Ika nsurumia uadilifu ena mna lathimu. Nsuende sena mna lathimu. Abu Bakr Siddiqui kajamba abu minde mhu. Abu minde shefu. Izo namba tamba. La. Hamba faka uimuni. Ena mna nyungowe. Ena mna nyungowe. Mtambio kawe misuhaba wa mtume. Tseshimina mtume abu mtu anibulani fanyezo. Nanzao. La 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 la. Uo Abu Bakr Siddiqui. Hamba mtambio kari misuhaba. Mnono. Ika mwono tifaganai. Na mnigida. Ngabo tazinu. No, dunga jau. Hamba unruna mbiya. Mnambiyo kati jau. Nafenja, urifenja, unruna mbiya. Hamba atuyuuni fima atuatu Allah wa Rasula. Yende kutuba Bakr Siddiqui mwana. Yaketo. Hamba atuyuuni fima atuatu Allah wa Rasula. Hamba namnito yinyi wananti. Eka mni wanozila nafanya. Namba wo nrongo zao. Nato yi mnyezi mngu na mtu. Hamba kati muamrisha ni nrongo zao toyi mngu. Basina mtoyi bazo mngu da ngera dhinizo. Hamba wala toatali, hamba mtsinitoi, ekati muamrishani nrongo zilo kinyume na mnyezi mungu na mtume, mtsitoi. Mtsinitoi, nabalanga mjoka wansu mnyezi mungu, mambo kamide dhama na hamina mtendiani. La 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 la, mtsando karimi Abu Bakr Siddiqui, si muamrishani nrongo wa, ukana mfanya, na mjoka zila nrongo za haramu, mwamba wana rifanya bawa indi ya ritende ya Abu Bakr Siddiqui, kaba nono. Ekati muamrishani nrongo za halali mungu ya loradhini izo, atiuni, na mnitoi mdungi.
Shekati amrishani rongo za haramu mnyezi mungu atora dhinizo. Mtume atora dhinizo. Mtini toimi Abu Bakr Siddiqui. Shana mtoi mnyezi mungu. Mtidunge amri mimi njohamba. Shana mdunga ya mnyezi mungu na mtume. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ishi ya manadamu tuu. Awe kutubai kande rakata timisi. Awe kutubai kande rakata timisi. Shwa katika uti. Aizo watukufu yende mesaji numero 3. Abasa inu ngarijo hendelea e mesaji numero 4 ilirjo utimizi bo wakati ngo mshashi ntonza lete. Ye mesaji numero 4 de mesaji numero 4. Ye mesaji numero 4 ngambesheyo e mavama na wa opozisyo wansi pia. Rowaka opozisyo mahayavira. Rowali yo opozisyo abasa. Rowajoka uka opozisyo mahayjao. Ngambesheyo mesaji inu e mavama na wa opozisyo. Rowaka opozisyo mahajana, nema haya juzi, nema haya vira, rowalo opozisyo abasa, rowajoka uka opozisyo. Banda wanjo ubehe mesaj ya he maulamai, rojo utimizi. Ikatimizinu, ngarjo ubehe mesaj ya he maulamai, ya he mafundi wa dini, ikatimehe mesajiyo, ngerjo utimizi buwatu kufuwe mesajinu. Ye mesaj ya he opozisyo, madhama na opozisyo, ni mwesheleza woni nyontipia dokana, nyonsi pia nga nyoposisyon nga mwanzo mrume. Nga waka oposisyon wa ruma. Nga wala oposisyon wanzo wa rume. Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz. Wakati ya nome wa ya nukodhomana. Hanja hofu kona shemezandi solila. Umar ibn Abdul Aziz. Wamjuhu Umar ibn Khattabi. Basi hanja hofu koni handi solila. Imrumsha hanji yamba. Engo lilo lewa wafoti wabu Umar ibn Abdul Aziz. Ele usiku ulila. Una usiku wa furaha. Au kakwa jaka hamandasi. Eka wawawawa ni kwa dhamana. Wawu emasiku ya lawa ushesa harimwa sola na ibada. Shasi sirilo baha ikamruwa ni kwa dhamana. Wanrushe saharimwa bali na uchamfu na konseri na ufisidifu. Yede namna ilu ya basa duniani. La hawla wala kota ila billah. Wawo ye kamruwa ni kwa dhoma na hanome wa plus. Rekano mwameri, rekano mwa depite, rekamruwa ni mwa chef wa mji, rekamruwa ni mwa prezida, rekamruwa ni mwa chefu fulani, rekamruwa ni mwa minuthi. Basi usikula, mrushe sema si hujuma uswali ya umbe mnyezi mngu, ya mwafikishe, ya amana, ne dhoma na ya ni kwa hila, ya shinda itekeleze. Yonde namna wanruwa ni wakaya, na yotide namna nruwa liyo. Abasa ine kamra anomewa, e kamra anomewa hunruze fati depite, amra anomewa hunruze fati prezida, amra anomewa hunru direktari, amra anomewa hunru tijinri ni, ya wanru ngondo wareme bali, ya wanru ngondo wareme konser, ya wanru ngondo wame mfinyo, ya wanru ngondo wafure bangi, ya wanru ngondo wakufuru mnyezi mga masivyalata watasi, wafeteo, be mwana anomewa. Ngondo wafete, be mwana anomewa. Basi, wala mwana hanje shetwani, ye hazinja shetwani, katina ya joko fanya, wakati nafanya, ukahandisa shetwani, ahisa shetwani. Yede namna nruwaliwa basi. Haina ya nomewa, haina ya ni kwa plasi, haina ya ni kwa dhamana wa plasi, ngwendo mbio, ya fete, ya fanya maasu, ya kufuru mnyazimu. Shaka tuenda mbio masu ya laya juhe, ya swali, hata botasi, ya umbe mungu, ya mwafikishe, e dhamana ya ni kwa hili. Katufanya, ukahandisa.